mtoto atarudishwa nyumbani. So vitu kama hizo, kama wale ambao wanakaa karibu na yeye awalete, hata hii timu yake leo angetembea na hiyo group tuwaone. Manake yeye ndiye anaonekana alijua alipigiwa kura. Na wale hawamesahau. Lakini ile shida naona watu wanaweza kulia. Kama leo buangalia, maji hii kama ingekuja, hii watu wangekaaje? Kidero iko wapi? Yeah? Tunauliza, Shebesh, mama kubwa ya mama Nairobi mzima, ako wapi? Tukiuliza hivyo tuja tukana mtu. Achokeze hata yeye kuja hata na ndoo mbili ya maji apatie hata mama kama ule. Asante. Mimi naitwa Esther.